kafir. Ayo kembali sana kami di Allah Subhanahu wa taala. Nabi sikuwa ni kawa na Mwenyezi Mungu. Wala bibi msionane na Allah Subhanahu wa taala. Kosa nililofanya mimi ni nini? Kwa kuwa wao kuliwa. Ayo kembali sana kwa Allah. Yeye ndiye anajua siri. Na wenda ni kawa Mwenyezi Mungu amenikubalia mimi kulingana na usafi wa nia yangu. Na ucha Mungu wangu. Ana mafikiria ya biashara, ana mafanya ya biashara. Huyo
siwezi kukaa katika jambo inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Mola wangu Mola wa a'lamu 'ilma al-yaqin an al-qatil lahu nar, mimi najua wazi kwamba anayeua huyo anakwenda motoni, anayeua hana mahali pa kwenda ila anakwenda katika moto nao. Kwa hivyo siwezi fanya inni akhafu mfano wa binadamu walio katika afu. Kuna watu nyoyo zao safi, na kuna watu hata wewe ukimfanyia ubaya hakulipizi baya. Unapomfanyia ubaya anakufanyia tu, unapomkosea anakusamehe. Hawa ni watu wa katika afu, na hawa ni watu wa Mungu, watu wako Mwenyezi Mungu aliosifu kwamba wao sura nyingi Allah anasema wa ila qaba ila alladhina sabar, na hakuna atakayekuwa na tabia kama hii ila mtu ambaye ana moyo wa kuvumilia. Habibi alikubali nasaha za ndugu zake, ndugu yake anamwambia Habibi alikubia jambo la mwisho, inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fatakuna min ashabi an-nar, mimi nitakalofanya kiwa takuliwa basi wewe uwe najua, ukisha jua utabeba dhambi zangu na dhambi zako, uchanganye mzigo huo wote nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fatakuna min ashabi an-nar, na mwisho nini utakachopata faida yake ni ukiniwa tokana mtoni tu. Wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin, na moto ndio malipo ya watu wabaya. Moto wanaingia mabaya, wanaodhulumu, wasiojali haki ya wengine, wasioheshimu Mola wao aliye Mola. Wadhalika jazaa'u adh-dhalimin. Mwisho Habili anamtishia ndugu yake na moto, lakini wapi, laqad asma'ta law nadayta hayyan walakin la hayata lima tunadi. Habili anazungumza na mtu hana uhai, wala watu hawako hai, wakufa, na aliyekufa asikii hata ukampigia kelele kwenye sikio, mtu alikata roho, hata ukampigia kelele namna gani kwenye masikio yake atakusikia nini? La hayata lima tunadi, hata utupe kisu mkate mwili wake, mali juhi mbeiti ila maisha sikimo mbingu yote. Kwa hiyo huyu Habili moyo wake umekufa, lini atasikia nasaha ya Allah? Hakuheshimu maneno ya babake, ataheshimu maneno ya Habili? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, namna nasaha alizopewa, lakini yeye anakufikiria kuua Habili, na mwisho nafsi yake ilimpelekea akaamua akamuua ndugu yake, faqatalahu kamuua ndugu yake Habili, faasbaha min alkhasirin. Qala tabia akawa ni mwenye kupata hasara, asbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa wale waliopata hasara. Habili sio hasara ndogo aliyopata, hasira nafsahu, hasara ya kwanza ni nafsi yake, hasira nafsahu fa awradaha mawarid al-ala, amepeleka nafsi yake kwenye maadhabibu, ameweka kwenye maadhabibu mabaya. Kwanza atakosa radhi ya mzazi wake Adam alayhi salatu wassalam, atapoteza radhi ya mamake Hawa, atakubali vipi Adam auawe aliyebeba ule uzito wa Habili, atakubali vipi au wawe mwana? Hasara kwanza, amepoteza radhi ya wazazi wake, na anayepoteza radhi ya wazazi amepoteza radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amejenga kwenye laana, nafsi yake ametupa kwenye maangamizi. Hasira akhahu, hasara ya pili, amepoteza nduguye as-sadiq war-rafiq, ndugu yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwake. Atampata wapi ndugu mwingine kama Nabii? Anapoteza ndugu yake. Waarabu wanasema akhaka akhaka fa innama la akha lahu
mkono miwili, uishimu ndugu yako, upende ndugu yako, kuwa na yeye. Hawezi kurudi kwa ndugu zake, iko ni vita kubwa.
vipindi ule mwili sasa akaseti kufanya nini? Mwisho kaanza kuharibika ule mwili. Walinsanu idha mata mukhif, mwanadamu anapokufa bana mambo yake kubadilika, akawa anatisha kwa kweli, na hakuna mzoga wa kiume ambaye ana harufu mbaya na uvumi kama vile mwanadamu. Mwanadamu harufu yake mbaya kwa kweli, sitara yake ni kwamba ule mwili wote umefika umezikwa katika ardhi. Ameteseka sana, hasara amepata kabla ya dhambi, kabla ya adhabu ya akhira, alikuwa hana raha tena. Faala tabia fabaatha Allahu ghuraba yabhathu fil ardhi, Mwenyezi Mungu anaye alimwambia, alikuja kuraba, baatha Allahu ghuraba. Mwenyezi Mungu alimleta kuraba, ni kuraba nguo moja, sio baatha Allahu ghuraba. Mwenyezi Mungu alimtuma huyo udai ni kuraba liyuriahum kaifa yuwari sawaata akhihi, ali amwonyeshe Qabil, yeye shujaa batasha wa qatala, amwonyeshe nguvu zake na ushujaa wake, ameua lakini baada ya kuwa hajui ulikuwa afanye hivyo. Mwenyezi Mungu akamleta ndege taifa dogo wala ndio mtandao, amekuja akamwonyesha Qabil namna gani atausitiri mwili wa ndugu yake sisi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.